Au parking, il parle. Alors tout le monde. Il parle coropoué. Voilà, il y a un peu de monde. Au Kangala, Nini. Au Kangala, Mungini. Quand il y a plutôt. Tout le monde comme moi. Dina Gonan. Dina Gonan. Bati. Oh, Gabelaga. Njo kumungwalo nyewe litoka karibu nani? Kule sikaraka kwetu. Kote kukartie kani? Sikaraka kwa kartie balesi. Kartie balesi? Basi mwenyeko kunini, kunini hapa hivyo nani? Hapa kumisio. Kwa mkuba. Kwa papa mkuba. Kwa kabila kani? Kwa ugandi. Boy, nombre yabo iko ngapi? Iko 10. Mebatu le boko mbie. Batu le boko bosi. Boko 6. Ndio gizi bali tuma we pale. Huku ya kufani. Mungini. Ilikuta wesha rudisha na bora power vile. Mbalo. Mbalo rudisha. Ndio ulienda kala. We bali kamata we toka wapi? Ule yulo. Kwa vile walikuwa fanya nini pale? Walikuwa pasa ile kala. Walikaa lako. Mambo vile kuangalia tu movement ya watu. Msingisi ndio likamata wewe pale. Ndio benye kubali tu mawele. Jina boko nani? Babake. Na ingini? Na Samuel. Na Samuel. Na ingini iko nani? Ingini iko nani? Nalea huku? Eh? Na Dugingi. Dugingi? Yo kabila kani? Babu. Iko Balendo. Iko Balendo? Sema kwa bie. Yo kabila kani? Babu. Po yote boko Balendo. Boko Balendo? We sema vile boko na arme. Kama sasa tunaenda fazi nye batule hiko. Sita pata babu? Sita pata. Sema ngufu, basikia. Sitapata. Sitapata babu. Pawezi faa simu baya.